ukiwa na wivu, chuki na ubaya ndani ya moyo wako. Yaani upendi, upendi na upendi kuona watu wanafaulu, upendi. Wewe utafaulu aje kama utaki wengine wafaulu? Ni ngumu sana kwako. Ukiona mtu anapita na kitu mzuri unasikia vibaya. Haujisaidii. Mungu ni upendo. Mungu ni upendo. Na mtu yeyote ambaye ana practice upendo ni wa Mungu. Na jambo lingine, mwanadamu ambaye hataki kuambiwa makosa, huyo pia si wa nani? Si wa Mungu. Ukiona wewe dakika yote umeambiwa kosa lako, roho yako inabadilika. Wewe ni rafiki wa Ibilisi, kwa sababu pia yeye hakupenda kuambiwa nini? Makosa. Dakika yote tunasikia unaambiwa kitu umefanya ni mbaya na unakasirika. Pia ukiwa hapa kanisani unapoteza muda wako bure. Inafaa tunaambiwa makosa yako unafurahi na unachukua hatua. Tunapatana? Na kabla sijaanza mahubiri ya siku ya leo, vile niliuliza asubuhi na kwamba ni kwa nini wewe unatoa sadaka. Sijui unajua ni kwa nini unatoa sadaka. Kuna uwezekano haujui, na leo nitawarekebisha ili ujue jinsi ya kutoa sadaka. Sehemu ya kwanza, ni nani alisema utoe sadaka? Kwa sababu unatoa sadaka, ni vizuri ujue nani alisema utoe sadaka. Jue unatoanga. Nashukuru tulipata jawabu asubuhi leo kutoka kwa mmoja wetu ya kwamba yeye alipata watu wanatoa nini? Sadaka. Yes, niko mdogo anaona sasa ukienda kanisani unatoa sadaka. Hata alipokuranga jua ukienda kanisani unatoa sadaka. Hapo anajua ni kwa nini. Pia kuna watu leo hii wanatoa sadaka lakini hawajui ni kwa nini wanatoa. Nani kasema watoe? Leo nataka kuambia kutoa sadaka ni agizo la nani? La Mungu. Kwa kila mwanadamu ambaye anajua Mungu yuko, anafaa kutoa sadaka. Na kama hautoi, wewe na Mungu pia mpeleka mpelekani. Ndio naona wanadamu wa kwanza duniani walitoa sadaka. Kwa hivyo unapotoa sadaka, sehemu ya kwanza, jua ni Mungu kasema nitoe sadaka. Sitoi kwa sababu pastor amesema tunatoa sadaka kanisani. Unatoa kwa sababu ni Mungu alisema watu watoe sadaka. Haya, hiyo sadaka ina sehemu tatu za kutoa sadaka. Sehemu tatu. Na Mungu ndiye alipanga hivyo. Kuna sadaka ambayo inaitwa offering, inaitwa sadaka ya hiari. Hiyo sadaka ya hiari unaweza toa chochote kuanzia zero mpaka mahali roho yako itakusuku. Kuanzia zero mpaka mahali unataka, hiyo inaitwa sadaka ya hiari. Unaweza toa chochote, si lazima iwe pesa, ni sadaka. Ukiwa na nguo unataka kuitoa sadaka, wewe kuja toa sadaka, Nairobi walikataa, wanataka pesa. Lakini sadaka ni kitu chochote ambacho wewe unahisi unataka kutoa kwa nyumba ya nani? Ya Mungu. Chochote, iwe kiatu, socks ambazo hazijatoboka, lakini unasikia ndio utatoa nini? Kumalizia kwa pesa ndio kitu ya mwisho ya sadaka. Tupatane? Kitu chochote unaweza toa sadaka, inaitwa sadaka ya hiari. Wewe umesikia unaweza mtolea Mungu offering. Sadaka nyingine ni ya shukra, kumshukuru Mungu kwa vitu ambazo amekufanya. Wewe umekaa hivi ukaona kuna vitu Mungu amefanya ndani ya maisha yangu, yani Mungu peke yake.
unatoa sadaka inaitwa ya shukurani. Ni kuanzia zero mpaka vile wewe unajisikia. Sadaka ya thanksgiving. Hiyo ni lazima Mkristo afanye nini? Atoe kadri anavyoona Mungu amemtendea mema. Nani anaweza kutusomea Zaburi ya 50:23 maana tumeandika hapo. Usikie ni kwa nini unafaa uwe unatoa sadaka ya shukrani. Nani kasema? Mungu. Je, wewe unatoanga baada ya Mungu kufanyia vitu, aidha amekulinda wiki mzima, kazi yako imeenda vizuri, kila kitu yako imeenda sawa. Na ukiangalia unaona imeenda sawa, ni Mungu amefanya ili vitu ziende sawa. Bwana apewe sifa. Yaani umekaa chini ukaona biashara yangu ikiye kwenda vibaya, kazi yangu mwezi mzima ijaenda vibaya, ndoa yangu Mungu ameipeleka vizuri, kila kitu changu kinaenda vizuri. Nataka kumtolea Mungu sadaka ya shukurani. Hebu tusome. Biblia inasemaje? Nasema atoe dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Naye autengenezaye mwenendo wake nitamuonyesha wokovu. Amen. Bwana kusifa. Kama wewe hujawahi toa sadaka ya shukurani, haumtukuzi nani? Mungu. Vitu zote Mungu amekufanyia wewe humuoni mahali. Unaonanga ni bidii yako, masomo yako, urembo wako ndio umefanya ukawa na hizo vitu uko nazo. Ndio unaona Psalms 50:23. Mungu anasema yule anatoa sadaka ya shukrani, huyo ndiye anaye nitukuza. Wewe ndio unajua kama umewahi kumtukuza ama bado. Wewe unadhani kumtukuza ni kuimba vile umeimba na upige mako? Haitoshi. Wewe hujamtukuza nani? Hiyo ni sehemu moja ya kutukuza. Lakini lazima tuiche sasa kwa matendo. Kwa matendo. Inaitwa thanksgiving. Kando na sadaka ya hiari. Iwe shukrani wakati wewe mwenyewe ulazimishwa na mtu. Na ukitoa ni siri yako na nani? Na Mungu. Haina kiwango. Wewe umekaa chini, unaona wema wa Mungu na unataka kumtukuza. Aidha na shilingi moja, wewe toa hiyo shilingi. Si ndio umesikia unamtukuza nayo Mungu? Inakubalika. Kisema ndio mtukuza Mungu kwa vitu amenifanyia na shilingi 100 nataka kumshukuru. Haina shida. Yeye atashukuru. Unajua ukimpa mtu kitu, inafaa kuuliza ati mbona umenipatia hii? Sasa nasemanga asante. Hivyo ndivyo Mungu alivyo. Ukimpandia, umpe mengi, umpe kidogo, bado atashukuru. Atajua wewe umemtukuza. Amen. Hatuje kwa sadaka ya tatu. Inaitwa tithe. Ama fungu la moja. Hiyo nayo haina hiari na itaki mchezo. Bwana kusifa. Inaitwa tithe. Iko kwa kitabu cha Malaki 3 kuanzia mstari wa 9 hapo. Anasema mlete zaka tena kamili. Tunapatana? Unaweza pata Malaki 3. Tusikie vile anasema. Ikifika ni tithe mpendo usiweke mchezo, mbaya sana. Imebeba laana na baraka kwa maisha yako. Kwanzia 9 yes. Ama ukiwezo naweza anzia 8.